Amegulwa. Waligulwa. Waligulwa. Leo hii tumerundi tena na Nuru Okanga rafiki yangu. Kitu ile ananiulizia ni miraa. Wameru mmepata marafiki. Huyu anakula miraa kutoka huko Elondoreti wapi wapi. Hata yeye anataka miraa. Lakini leo hii tunaongelea wa Kenya kwa sababu Kenya ni yetu. Hapa Nairobi njana ungepata mahali ya kuvuka barabara yoyote. Sagai anajivanya bestie. Hapa Nairobi hatutaki ubestie. Tunataka mtu ambaye anajali maisha yetu. Na hii undikteta. Unajifunza undikteta ile president yako naye. President ameweka kila kitu. Hata koti kisema nini yeye ana haja. Alafu na wewe unatuambia ati manyumba itajengwa tu magorofa hata pahali watu walikuwa wamesema nyumba isijengwe. Kuna sheria Nairobi. Na kuna mikakati Nairobi ile inafaa ifuatwe. Na ndio nauliza kina Nuru Okanga na wale wengine na wale watetezi. Sisi tukorende kuzunguka Kenya hii. Na hakuna mtu tutaomba hata sumuni. Tumeanza kushikana. Hivyo ndivyo tutazunguka. Tutakuwa team moja. Strong. Your opposition. Ya watu wenye hawajawahi chaguliwa. Acha nyinyi. Hey, nimechaguliwa. Ndio naongea. Hatutaki. Sisi tunalipa ushuru. Na tutakuwa tunakosoa. Mahali popote pale kuna makosa. Na tukorende. Mtakuwa mnaona mzavara yetu. Na ni mzavara ya maskini, ya tajiri na mlemavu. Kwenda ni huko. Wacha Nuru Okanga ongee. Thank you very much Makarina. Mimi nakupenda kwa kitu moja kwa sababu wewe ni mwanaume. Na mimi nimeapa ya kwamba mimi nitatembea na wewe. Kwa sababu hii Kenya lazima ikuwe na opposition. Wa Kenya wanaumia. Sasa hivi nimekuwa hapa town watu wanakombuleno wanasema ya kwamba serikali tumeichagua itusaidie lakini imefika mahali mpaka wanasema ID lazima ulipie. ID ikipotea lazima ulipie. Sisi tunaambia wa Kenya, mimi Nuru Okanga, Makarina na Lawi Korir kutoka Eldoret nyumbani kwa rais. Nyumbani kwa rais ameona ya kwamba Ruto afai na ndio tuko na yeye hapa. Na tunasema ya kwamba Ruto hii udikteta yako. Kumbuka nyuma wakati wa Moi alikuwa anafanya hizi vitu. Moi amemaliza akivutwa maji kwa miguu kwa sababu zile dhambi alikuwa anatenda. Sisi kama timu upinzani hatuna uoga. Na tunaambia Sakaja, Babu Wina alikuwa right. Kama kazi imekushinda, tuko na ndume mbili na Robi. Tuko na timu Anyonyi na tuko na Babu Owino. Kama kazi imekushinda, toka kwa ofisi, Babu aingie ama timu Anyonyi aingie. Na ikiwa ngumu, tunapea Makarina. Haraka timu Anyonyi. Anaweza hii kazi ya Nairobi asukume hii gurudumu. Kwani Makarina anakaa namna gani? Timu wa nyonyi. Kwanza tunaenda tafute timu wa nyonyi. Kwanza tunatafuta mlemavu mwenzangu. So, na naomba wa Kenya vile Nuru amesema. Saindieni mlemavu. Ainuke vile mliinua kina mama. Hea ni timu wa nyonyi. So Makarina nataka nikaribishe Lawi Korir. Kiswahili kubwa kubwa. Kamisa, waja nishukuru Makarina kwa kutualika na kuunganisha sisi. Tuko pamoja na tutazunguka Kenya msima. Nimetoka huko Rift Valley. Na nuko upande wa upinzani. Mimi nauka huko na hao watu. Kabisa. Naambia watu wetu wa Kalenjin tuachane, waacha kuunganisha ukabila na siasa. Siasa na ukabila ni tofauti. Sasa tunaongea mambo maneno ya kitaifa, tuache mambo ya nyumbani. Unaleta unasema sisi wa Kalenjin tunakaanga hivi. Mila ya wa Kalenjin na siasa hakuna mahali yanakutania. Kitu ambacho mimi nataka niambie Tribute Breast, ambaye ni Rigate Gashakwa. Kabisa, nimesikia ukiomba msamaha kwa makosa ambayo ulikosea Mama Ngina. Hukufanya mzuri, omba msamaha. Kama unataka kuomba msamaha, tafuta wasee wa Juru Njege, ama naitwa aje. Hawa wasee wa Kikuyu. Na Kiama. Mtume hawa, muende pamoja. Alafu muende muombe msamaha. Paka yeye usiombe msamaha sasa unaomba wa Kenya peke yako. Enda kwa hiyo nyumba ya Kenyatta, nyumba ya Maremu Kenyatta. Uombe msamaha mchane kwa kukosea, ulifanya makosa ambaye hata shetani hawezi fanya. Kwenda kufanya vitu mbaya kwa mtu mchane, kuipia busi, kuipia kukata mamiti. Hiyo ni nini hiyo? Viongozi wa Mount Milima Kenya,
Kazi vitu ambavyo mmefanya ni kitu ambacho si mzuri kabisa. Muombe msamaha, muende mtafute wase na kama inawezekana tena mbusi chinjwe. Alafu kwa sababu tunataka kushukuru tena Cosmo Joy alisema Kindiki Arab Kindiki yule mwandazimu wa America. Yule mwandazimu alisema Kindiki atakuwa rais. Hapo nimesema la. Ingia kwa timu yetu sasa umeanza kuzika line. Tukienda na hiyo line wewe utakuwa wetu. Na ndio mimi na ninaomba mimi Nuru Okanga akusamee sasa akuoze dhambi zako. Cosmo Joy ameanza kuwa mrefu. Kwa sababu juzi ameongea mzuri sana. Ameongea sana. Ameongea mzuri. Na mimi nataka niambie wewe Makarena. Juzi hata nilikuambia. Watu wa Mount Kenya. Sazile Kashagwa. Tuseme Kashagwa wakati alichaguliwa kuwa deputy president. Hakuchaguliwa kwa sababu watu alimpenda. Ni pesa yake ilimweka hapo. Ni pesa yake ilimweka. Na Kindiki saindi angekuwa deputy president. Ndio mtoto wetu. Na ndio tunasema deputy president pia atoke kule Meru. Na ndio huyo tunapeana Meru wanasemanga iko Mount Kenya wakati wanatafuta kura. Ikiisha wanatupa Meru kando. Tarakanizi niko wapi? Iko Meru. Siko Meru. Huko ndo nasikianga kura ya Tarakanizi ijaingia ati Raila atalia. Kura ya Tarakanizi ikiingianga hivi, unaona wanasema Raila na kitambaya analia. So watu wa Meru, watu wa Meru, nyinyi vijana wa Meru na wa mama na wazee, mtoe huyu Mkawera Mwangaza ambaye afikiri, ameogopa kukaa na wanaume. Naambia watu wa Meru, raundi hii mchanuke, deputy president atoke Mount Kenya. Kama sio hivyo, Makarena, chukua makaratasi yako, peleka IBC, usimame president. Nisimame president. Na mimi niko debit wako. Na nivo. Kwani kuna nini? Na uniambia Kindiki, kijana akifika wakati ya kutahiri hata akikataa, huwa anatolewa kwa nyumba. Hata ukikataa tutakutoa. Kila mtu amesema ni wewe. Wewe kwani ni nani ukatae? Asanteni wa Kenya.